chache sana. About hao watu wakina Kindiki sauti ndogo, mimi hiyo siwezi ongelea. Manake hiyo ni shauri yao, hiyo ni ofisi yao. Lakini mimi kitu yenye mimi naweza ongelea ni kati ya baba Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, wale watu ambao waliuawa, baba hao watu wasiuawe tu hivyo. Hao watu hiyo mambo yao isiende tu hivyo bure. Kitu ya pili baba, umefanya makosa sana kusimamisha kazi. Kazi ndio itafanya huyu jamaa aone kweli Kenya imeenda mali mbaya. Kwa sababu maandamano. Sasa kitu ya pili mimi naweza kuambia ndio wamekubali, si unaona bado hajatoa watu wao wa kwenda kuongea. Wanapanga baba uende kama vile walikuwa wamepanga ile party and talk ile ya wakati ile itakuwa tu kama hii. Baba angalia wa Kenya, raia wanaumia. Ulisema punda imechoka. Punda imechoka. Baba wewe usipeane mkono yako kwa watu. Huyo jamaa si umeona shingo imeenda. Tafadhali baba Raila Amolo Odinga. Sisi tunataka ututetee sisi wananchi wa chini. Maanake kama sio wewe, sisi hata tuwezi kuwa na sauti. Ama la sivyo, sisi wenyewe tutaenda barabara bila kuambia na mtu. Kwa sababu sisi wenyewe wananchi ndio tunaumia. Sisi wa Kenya wananchi wa chini tunaumia. Sisi hatuwezi kununua unga nini kilo moja at shilingi 250. Kuna mule ule mtu anafanya mjengo. Hawezi nunua unga, hawezi nunua mboga. Wakenya wanaumia baba. Ni haya tu na mbariki.